yake huku. Eh, atuendelei poa. Ai, kwa nini hiyo kambasi yetu imeharibika? Eh, na vile nilikuwa nimewamiss. Ona sema. Na vile ati wewe umepotea. Mimi nilikuwa nashindwa mbona ufiki. Sikuwa na feel poa, sikuwa na feel poa, lakini sasa nasikia poa. Eh, pole. Eh, aki siku hizi hata atuendelei poa kabisa. Kumeona shida ni nini? Ah, shida tu ni hiyo kambasi yetu. Hadi mimi nimeamua, nimepata boy. Nimeamua kuolewa by the way. Ati? Eh, mimi nimepata bwana. Usinichekeshe. Nimepata bwana. Wewe unapata bwana ni vibaya. Ah, uache shule alafu uende kuolewa. Eh, si kama nimepata bwana kwa serious. Mama atakusaidia baadaye si bwana. Alafu si nilipata mtu wako serious. Serious wewe unamjuaje kwa serious? Bila anaongea na kuongea. Wala anakupenda nini kuongea tu na mdomo umemwamini. Wewe usidanganyike. By the way acha tuachane na hiyo. Bana tu mtaki kusikia hata hiyo story yako ya bwana hapa. Mimi nataka kusikia story ya masomo. Sasa unajua ule msichana anaitwa Esther. Ule tunasoma wote. Yangu sana. Sana tena. Sasa unaona jana. Haya nipe udaku. Jana tulikuwa tunakula kwa hoteli. Kade mwingine akatokelezea hapo amebeba bag. Akakuja akamwambia akamsongesha songesha kimadharau madharau hivi sikukashangaa ni nini. Kidogo kidogo ameinuliwa hiyo ameperekwa hivi. Niko jaribu kufuata, nimetolewa kisu, nilikimbia. Kisu tena? Eh, sasa akapotea, sasa hatujui hata. Hiyo msichana namjua. Simjui. Na Esther alipelekwa wapi? Hata sijui. Kisa ni nini? Hata guy, si ni huyu. Guy, Esther. Nini Esther? Esther ni nini Esther? Guy, vile tuliachana jana kwa ni kuliendaje? Guy, unataka natoka damu. Esther ni nini mbaya? Hebu nione kama niko. Hebu, hebu. Guy, ulifanya nini Esther kwani? Walikuwa walimuumiza jamani, Esther pole. Pole. Wewe walikupeleka hadi wapi Esther? Yeye anahitaji yote. Hata anakaa na nguvu. Sio unajua mimi simama nilitishiwa. Nimekatoroka. Nimekuja kumtafuta Max. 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 Hai. Walikufanya nini? Walinipiga. Gari, wale guys, sisi mmoja alikupeleka walikuwa wangapi? Ile group ya Nelly. Ile group ya Nelly. Oh, yake pole jamani ya Maxi huyu. Kwani ana mademu wangapi? Ndio nashangaa. Hai. Sasa kuja kwa wasichana wenyewe, anapenda huyu anaacha huyu. Unajua huyo Nelly anachofanyaga hapo na mapenzi. Na ndio nilikuwa nakwambia nasema umepata kijana mzuri wewe. Chunga wewe boy wako asiwe ni kama masa unajua huyo wangu si kama. Wewe unamtafuta Maxi. Unamtafuta Maxi wasa wapi? Sasa kwake. Na yuko kweli. Ni kama yuko. Yuko kweli. Ni kama yuko. Kupeleka wapi? Kupeleka wapi? Eh? Wacha nikuambie nikimwona sio ndio Neri anajitaneri hapo fika Neri Neri kasijionyeshe nami matako yake eti sasa mimi kananiweza nitamgonga pesa gani pesa gani unajua hata huyu alilipa mtu oh mimi sijaringi mambo na pesa nakwambia nitamuonyesha wewe hata mtu mtafute kweli tumtafuta kama na grupu yangu tutamgoja utaona tutafuta kitu lakini atakana ende osi tumpeleke osi sasa hata Max atamsaidia na nini unajua mimi mwenyewe hazi msaidia unamwacha unatafuta Max ama tukupeleke osi tukupeleke osi kwanza. Twende basi tuone kama hapo. Twende tuone kama yuko. Lakini pole aki. Twende Max. Max. Hata mlango iko wazi. Hebu tuingie ndani kwanza.